the county government take the 447 million for emergency last financial year. Hiyo ndio pesa tunataka kujua wamepeleka wapi. 447 million at the closure of financial year for supplementary budget. Hiyo pesa imeenda wapi leo? Tunataka kujua vile county government ilitumia hiyo pesa. Ani yetu watu wetu wanakufa na njaa, watu wetu wanakufa na kiu. And the emergency fund wali allocate 447 million. Isiolo County has never utilized 30% required ya development funds. Na sheria inasema lazima 30% itumike. Na hatuwezi kubali kama wananchi wa Isiolo development fund itolewe ipelekwe recurrent. Sheria haikubali. So there is a lot of wastage ya resources katika Isiolo County.